Toa kwa buru
مانا ني ويو بوانا تواكو بورو مانا ني ويو بوانا تواكو بورو مانا ني ويو بوانا او توكو اتابا
nena nasi roho mungu spiritual toka wiki nibiulo nena nasi bwana nena nasi yawe nena nasi ebeneza nena nasi bwana nena nasi bwana tunahitaji kutoka kwako bwana nena nasi roho nena nasi bwana tunatarajia kwako bwana tunatarajia unene nasi bwana tunatarajia uwepo wako bwana unene na mioyo yetu yawe utuene unene yetu wewe ni tumaini letu wewe ni mungu wetu siku ya leo nena nasi bwana nena na mioyo yetu ebeneza unaja na mioyo yetu siku ya leo tunakungojea bwana tunakungojea mfalme utunene mungu wa mapenzi mioyo yetu ya kungojea mioyo yetu ya kungojea mioyo yetu ya kungojea jinsi utakavyonena nasi mungu wewe ni mahali hapa mungu wewe ni mahali hapa wewe ni mahali hapa roho wako ni mahali hapa nguvu zako ni mahali hapa uwepo wako ni mahali hapa wewe ni mungu wewe ni mungu wewe ni mungu wewe ni baba nena nasi bwana nena nasi roho nena nasi twakojea wewe ni mungu nasi Tungojea kwako bwana wewe unanena na mioyo yetu uko na haja na mioyo yetu nani mwingine ila wewe peke yako that you may speak to our hearts oh God we give you all the glory we give you all the pleasure maana you are in our midst today Lord you are ministering to our hearts God you are ministering in our hearts Father the power of your spirit my Father You are power is here, oh God. You are blessed is here today. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wewe ni mwema. Asante sana Yesu. Asante tunakuadhimisha asubuhi ya leo. Tunasema ya kwamba wewe watosha. Na hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Umetupenda na upendo wa ajabu. Oh baba yangu hata ukamtoa mwanao wa pekee ili akafe msalabani na kila yote amwamini asipotee bali akaupate na uzima wa milele. Tumefika siku hii ya leo kwa sababu ya upendo Bwana uliotupenda nao. Tumefika kwa sababu sisi Bwana ni watoto wako na tunahitaji kunenewa na wewe. Tunahitaji kusikia sauti yako Bwana maana hatutaki kuenenda peke yetu. Tunataka kuelekezwa kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hivyo Bwana ninaomba ya kwamba ukatupa masikio yaliyo masikifu mbele zako ukatuachilie Roho Mtakatifu wako mtakatifu ili akaweza kunenea mioyo yetu akaweza kutuchambulia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa kuwa Roho Mtakatifu wa Mungu ni mwalimu ni mshauri na ni rafiki. Ninasema ni asante kwa sababu tunamsaidisi Roho Mtakatifu wa Bwana. Chukua ushukani kwenye haya madhabahu, chukua ushukani na kuomba ora mazeke ya na masaya riabashandoro boganda rikae mayantoro boyande riarabo sherere ya nabasia o riabashaya maganda o mayantahiri na mazia Spirit of the living God take the preeminence on this
altar in the mighty name of the Lord. Have your way in our midst. Have your way in our hearts. Oria shaeria nabosia. Rikae mayantae. Risherenezia rabagande. Rikanaezeteria. Rikoria masia raika. Yatana mayando boshere. Eria shaya. Baba tunakuinulia. Tunakuinulia sauti zetu. Tunakukaribisha. Tunakukaribisha roho wa Bwana. Katika nyumba hii siku ya leo. Kwa maana sisi hatuwezi bila wewe. Ukawaambia mitume ulipokuwa unapaa. Ya kwamba ukiondoka. Utawaachia roho mtakatifu. Atakuwa mwalimu. Atakuwa mshauri. Atakuwa rafiki. Tunasema ni asante. Maana tuna rafiki wa ajabu. Tuna mshauri wa ajabu. Hata asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu. Tumishi wako. Anaposimama kwenye haya madhabahu. Binti ya Kora Mazeria. Ninakusihirikia raita. Yeka ya mayanda bonazia. Eribasha ya magande. Ninamwombea kibari cha Bwana. Kwenye haya madhabahu. Katika jina la Yesu wa Nasareti. Ninamwombea kibari cha bingu. Kikawa juu yake. Yeka ya mayande ba. Yoreboshete mazia. Rimia na mazia mayande. Shararabashande. Baba, I pray, Abba Father, that you may use her according to your plan, according to your purpose. Because God Almighty, you have a cause for this meeting. It is not just a meeting, but God, you have a cause. You have a cause, my Father, for arise, my Redeemer, in the mighty name of the Lord. I believe, God, you are here. I believe you are here to heal. You are here to lift. You are here to save, oh God. You are here to liberate all those bondages, oh God, that the devil is still in the lives of your people. You are here to set free in the name of the Lord. I thank you, Abba Father, because where the Spirit of God is, there is liberty. And therefore, my Father, liberate Yeshua in this meeting today in the name of Jesus. I thank you, my Father, for giving us heavens that are open, my Father. Yetaya mashanda, yerebo sinamazia, rikaya mayando, asante baba wa binguni, tena mapenzi yako, kwenye haya madhabahu siku ya leo, jionyeshe rabae, maana wewe ni Mungu mkuu, maana wewe ni Mungu mweza, tukupa sifa, heshima na adhama, maana zote ni zako, kwa jina la Yesu Kristo, aliye mwamba na mkombozi wa kanisa, tunaomba na hata tunaamini. Amen, amen. Praise God, church. Praise the Lord. Walio na nguvu tusimame juu katika jina la Yesu. Kanisa tujifunze kusimamaga mbele za Bwana. Maana hatusimami kwa muda mrefu. Muda mwingi ni ule tumeketi kwenye vitu katika nyumba ya Bwana. Lakini wahubiri huwa tunasimama hapa, tunasimama hata masaa. Lakini nyinyi mnasimama tu masaa machache. Kwa hivyo nakusihi kama unasikia sauti yangu, unaweza kusimama. Nakupa nafasi ya kusimama. Katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, tusimame tu. Tusimame tu. Kwa sababu kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu, kutoa ng'ombe mingi, dume wengi. Ah, kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo tuko na mchungaji Kezia. Amekuja kutuletea neno. Na our senior pastor alienda upper branch. Pia amepeleka neno la Mungu na pia kuona watoto, maana sisi wote ni wake. Si ni mzuri. Hivyo alienda kuangalia watoto vile wanaendelea na najua ni mzuri. Kwa hivyo tunaenda tumkaribishe mchungaji Kezia kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Karibu pastor. Wapendwa, hiyo ni ya Pastor Kezia. Tushangirie Bwana Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Wapendwa, tupigie Bwana Yesu makofi ya juu.
Tushangirie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Tushangirie Bwana Yesu kwa makofi ya juu. Praise God. Tushangirie Bwana Yesu kwa makofi ya juu. Kanisa ni makofi ya juu. Ni makofi ya juu kwa yote aliye na mikono miwili. Kwa yote aliye na mikono miwili iliyo na nguvu. Shangirie Bwana Yesu, Mwokozi wetu, ambaye alituhurumia, akatufia msalabani, akatupa nafasi ya kuwa katika ufalme wa Mungu Baba. Yeye anastahili sifa, anastahili sifa. Bwana Yesu anastahili sifa. Yeye ni Bwana wa kanisa, ametusaidia ubari huu. Kama sio Yesu, wengine wetu tungekuwa tumezikwa. Lakini kwa sababu tumebeba hatima za wengine, ndipo Bwana ametuhifadhi. Kwa hivyo Bwana Yesu anastahili utukufu wote. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kanisa la Pentecoste. The Pentecostal Church. Walipiga kelele. Walinena kwa lugha katika nyumba ya juu. Wale wengine wakaja kujiangalilia, wakaja kujionea. My brother, my sister, we are supposed to be a wonder to the world. Wakue wakuja kututazama na kuangalia ni nini Mungu wetu, huyu Mungu wetu ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijifunze kunyamasaga hivyo. Hata ukiwa kwako jifunze kupigaga kelele ya Mungu, kushangilia Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibu pastor. Asante sana Reverend. Ai, tumeketi haraka hivyo jameni. Tumeketi haraka. Hatujapeana ruhusa ya kuketi. Tafadhalini tusimame katika jina la Yesu. Labda hata nataka tuimbe then tuende nyumbani. Mbona mmeketi? Bwana Yesu asifiwe. Hata mpaka hamuja nisalimia jameni. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuliane mikono katika jina la Yesu. Kama Mungu wetu ni mwema, inua mkono wako juu katika jina la Yesu. Kama amekutenda mema, inua mkono wako juu. Kama amekubariki, inua mkono wako juu katika jina la Kristo Yesu. Sasa nataka tufanye hivi. Kama huyu Mungu ni mwema, utasema ndio. Na kama amekutenda mema pia utasema ndio. Na kama amekubariki tena utasema ndio. Jina la Bwana linuliwe sana. Na kwa sababu mmenionyesha kwa ishara ya mikono, na mkasema kabisa amefanya hivyo na ametenda, kwa hivyo tutaandamana pamoja tuseme hivyo katika jina la Kristo Yesu. Tunaongea kuhusu Yesu. Kama amekutenda mema utaniambia ndio. Kama amekubariki utasema ndio. Kama ametenda mema utasema ndio katika jina la Kristo Yesu. Kisha baadaye nitakupa ruhusa uweze kuketi katika jina la Yesu Kristo. Sijui kana kwamba hiyo sauti iko juu sana kuliko my audience ama iko sawa. Sawa sawa, tumejitayarisha. Hallelujah. Tumejitayarisha. Piga makofi yako hivi. Upige kama mimi eh. Fanya hivyo. Kama ni mwema sema ndio. Tutaharakisha kidogo. Sawa sawa. Nataka ujiandae, sitaki watu waanze kusinzia alafu wanaketi mapema kwa sababu wamechoka. Unaona venye ulikuwa umeharakisha kuketi chini kwa sababu umechoka. Nataka tuondoe hiyo uchovu katika jina la Yesu. Haya, want to go, fanya hivi. Haraka haraka kidogo. Ongeza kidogo speed. Kama ni mwema sema ndio. Ametenda sema ndio. Ametubariki ndio. Ndio ndio ndio. Hey, kama ni mwema sema ndio. Ametenda mema ndio. Ametubariki ndio. Ndio ndio ndio. Inua mikono sema ndio. Inua tena sema ndio. Tushangilie tena ndio. Ndio ndio ndio. Hey, kama ni mwema sema ndio. Ametenda
mema ndiyo ametubariki ndiyo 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 akoro ne mwega uganegwa ne yakete wega negwa ne atora dimeta negwa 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 akoro ne mwega uganegwa ne yakete wega negwa ne akora dimeta negwa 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 akoro ne mwega uganegwa ne yakete wega negwa ne atora dimeta negwa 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 twae moko maito negwa tomohorera negwa twanerera tuga negwa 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 akoro ne mwega uganegwa yakete wega negwa ne atora dimeta negwa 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 shangwe na vigelegele kwa Yesu katika jina la Yesu kwa sababu hakika tumebarikiwa katika jina la Yesu. Tuketi chini tafadhali, naomba tuketi chini katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba ndiyo maana ametubariki na amekuwa mwema katika maisha yetu, ndipoza tunafungua vinywa vyetu kusema ya kwamba ndiyo amekuwa Mungu wetu, ndiyo ametutenda mema na ndiyo ametubariki katika jina la Kristo Yesu. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Kwa majina yangu ni mchungaji Kezia Ngige. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema na pia amekuwa mchungaji ndani ya moyo wangu, na hivyo ninamtukuza katika jina la Kristo Yesu. Jambo lingine nisema ya kwamba nataka kutoa shukrani kwa wachungaji viongozi our reverend kwa ajili ya kibali hiki cha kuweza kusimama katika madhabahu haya wakiwa wameketi chini. Jambo hilo pia siwezi kulichukulia kuwa la kawaida, ni kwa sababu ni kibali kikuu. Kwa hivyo reverend, nasema ni asante katika jina la Kristo Yesu. Jina la Bwana linuliwe sana. Nafurahia Bwana maana amekuwa Mungu mwema sana. Maneno ya kinywa changu hayawezi tutosha kusema ya kwamba jinsi alivyo mwema katika jina la Yesu Kristo. Niseme ya kwamba kabla hatujaendelea, maana nimepewa salamu, ni vema kuzipeana saa hizi, maana labda nikiendelea nitaweza sahau. Niko na salamu za mume wangu ambaye ni mchungaji Josephat Ngige, naomba mzipokee katika jina la Yesu. Ninazo salamu za wazee wa kanisa pamoja na mashemazi wa Upper Blanch, maana tumekuwa na wao, na kwa hivyo wamenipa salamu, naomba mzipokee katika jina la Kristo Yesu. Jina la Bwana linuliwe. Nawapenda sana katika Bwana, nafurahia pia kwa mbele zenu, na jambo hilo sijalichukua kuwa ni la kawaida kuwa nimesimama mbele zenu na kulileta neno la Bwana. Hivyo ninashukuru na kunyenyekea sana chini ya uwezo wake Bwana katika jina la Kristo Yesu. Niseme ya kwamba huyu Mungu jinsi alivyo mwema na jinsi ambavyo huwa anatunenea kwa njia nyingi. Tangia nilipoingia katika hii nyumba, mwanzo niseme ya kwamba nimebarikiwa sana. Na pia kando na kubarikiwa, pia nimenenewa. Jina la Bwana linuliwe. Waweza uliza nimenenewa na nani? Na labda hakuna mtu ambaye amesimama na kulinena neno la Bwana. Labda wajiuliza ni nani ambaye amelinena neno la Bwana. Lakini mimi nimenenewa kwa ujumbe uliokuwa mkubwa sana. Nimenenewa na nimebarikiwa. Na mimi hata nikiondoka saa hizi niondoke niende kabla neno la Bwana halijanenwa, mimi nitakuwa nishanenewa. Maana Mungu hunena kwa njia nyingi. Si lazima wakati ambapo tumelisoma neno la Bwana, si wakati ambapo tuwe tunaomba ya kwamba ananena pamoja nasi. Kuna mambo mengine ambayo yanaitwa general revelation ambayo Mungu hunena nasi kupitia. Kwa hivyo waweza jiangalilia ukuta na ukatoka na ujumbe. Waweza jiangalilia mashini utoke na ujumbe. Waweza jiangalilia jinsi ambavyo watu wameketi katika hii nyumba utoke na ujumbe. Waweza jiangalilia mtumishi akiwa amesimama mahali hapa utoke na ujumbe. Hivyo mimi tangia tulipoingia nimepata kunenewa. Na neno ambalo nime
sijanenewa, wacheni niweze kugawana nanyi. Ni wakati watoto wale wadogo wachanga walikuwa wanaiba hapa. Na wakati nilipowatizama jinsi ambavyo wanaendelea na jinsi ambavyo wamefunzwa kule madarasani, kisha wamefika hapa mbele, wameanza kutenda yale ambayo wamefunzwa. Lakini kati yao nikichunguza, nilikuwa ninaona ya kwamba tupunguze kidogo, ama iko sawa umepunguza? I think iko yeah. Siwe juu sana. Wakati wababu walikuwa wanasifu hapa mbele, nilipowaangalia nikakuta ya kwamba kati yao kuna wale ambao hawafanyi jinsi ambavyo mwalimu amewaonyesha, hata kana kwamba wamefunzwa pale madarasani. Na pia mwalimu yuko na wao hapa kwa hapa, na bado anawaelekeza. Lakini hata bado akiwaelekeza, kuna wale ambao hawafanyi jinsi ambavyo mwalimu anafanya. Na nilikuwa ninaangalia mwalimu, ninaona ya kwamba hajakasilishwa, ama yani hata kama mtoto amekosea hajamtoa katika presentation, hajamwambia aondoke. Na hata Jumapili hatamwambia aondoke, bado atamuita na aendelee kumfunza, na aendelee kumuongoza mpaka ile siku ambayo atafanya jinsi ambavyo amepaswa kufanya. Jina la Bwana linuliwe. Sasa katika hiyo presentation, nikawa sasa Mungu ananisaidia, na nikaona ya kwamba hivyo ndivyo tulivyo sisi ambao tumeitwa katika ufalme wa Bwana. Vile ambavyo watoto wameitwa kupelekwa madarasani, hivyo ndivyo tuliweza kuitwa katika ufalme wa Bwana. Na baada ya kuitwa kuna zile njia ambazo tuliweza kufunzwa, kuna yale mambo ambayo tuliagizwa kuyafuata. Na Yesu Kristo bado hakutuacha, hata baada ya kutuita bado anakuanga na sisi hapa kwa hapa. Na kwa hivyo kila jambo tukitenda, Yesu yupo pamoja nasi. Lakini hata kabla, hata baada ya kuonyeshwa hiyo yote na kuonyeshwa njia ambazo tunastahili kwa kuzifuata, hata baada ya kuonyeshwa haya yote, unakuta ya kwamba bado mara nyingi ama saa zingine unajikuta ya kwamba hauendi katika zile njia ambazo unapaswa kuenda. Haufanyi jinsi ambavyo unapaswa kufanya. Umeelekezwa kufanya hii, lakini unafanya opposite. Lakini nikaona ya kwamba tunaye Mungu ambaye amejaa neema. Tunaye Mungu ambaye amejaa neema. Ni kwa sababu hata wakati tunapofanya hivyo, bado neema yake inakuwa nyingi. Bado anatukubatia. Bado anatuhitaji sana. Bado hachoki kutuelekeza. Ni kwa sababu neema yake ni mingi katika jina la Kristo Yesu. Hivyo nilikuwa ninaangalia maisha yetu ya wokovu, ninaona ya kwamba sisi huishi ni kwa sababu ya neema. Sisi huishi tu kwa sababu ya neema, si ya jinsi ya vile ambavyo tunatenda mema sana. Maana mara nyingine tunapotoka, yani ukiambiwa ufanye hivi, sio hivyo ambavyo unavyofanya. Lakini maana Mungu amejaa neema, bado anatukirimia neema, anaendelea kutupenda, anaendelea kutujali, anaendelea kutufunza tena, maana yeye ni Mungu aliyejaa neema. Jina la Bwana linuliwe. Tumpigie Mungu wetu makofi, maana hajaichoka na sisi. Na hata hakuna wakati hata mmoja atakaochoka ni kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaye Mungu aliye mwema sana, na Mungu ambaye amejaa neema na rehema. Na ni kwa ajili ya neema hizo na rehema, adipoza tunaweza kuishi katika jina la Kristo Yesu. Napenda tuweze kugawana neno la Bwana ambalo Mungu wetu ameweza kunipa ili tuweze kugawana pamoja nanyi. Na niseme ya kwamba kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni the power of wisdom in our lives. Na yani ni nguvu za hekima katika maisha yetu. Jina la Bwana linuliwe sana. The power of wisdom in our lives. Nguvu za hekima katika maisha yetu. Na niseme ya kwamba tukiongea kuhusu hekima ama nguvu za hekima, kitu cha kwanza tujiulize hekima ni nini. Na nilipokuwa najaribu kuangalia maana ya hekima ili tuweze kuendelea tukijua maana ya kile ambacho tunaongea kuhusu, nikaona hekima, maana ya wisdom ni the quality of being wise.
of wisdom ni quality of being wise. Na kwa Kiswahili tuseme ya kwamba ni ubora wa kuwa na hekima. Kwa hivyo wakati ambapo tunaongea kuhusu wisdom, tunaongea kuhusu ubora wa kuwa na hekima. Na wapendwa niseme ya kwamba katika maisha ambayo tunaishi, hauwezi ishi bila hekima. Maana hekima ni kitu cha dhamana sana. Hekima ni kitu cha maana sana ambacho unahitaji katika maisha unayoishi. Jina la Bwana linuliwe sana. Na tukubali kuongea pamoja. Maana nikiuliza hivyo unaelewa na unasema amina katika jina la Yesu. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji zaidi, ni kitu ambacho tunaita hekima katika jina la Yesu Kristo. Maana unakuta ya kwamba kuna hata vita vingine ama vita zingine ambazo utapigana katika maombi. Kuna vita zingine utaweza kushinda kama utakuwa na hekima. Na kama hautakuwa na hekima, hautaweza kushindana ile vita. Jina la Bwana linuliwe. For example, nikienda nikutane na mama Kiarie na mama Maora, wakiwa wameshikana, wanakorovishana, wanataka kupigana. Bwana tusaidie sana. Mimi nikifika pale ama wewe ukifika pale, na wewe umeokoka, utaanza kuinua mikono ukiomba. Ukisema Bwana ninakuomba usaidie hao wamama, angalia sasa wameanza kuraruiana manguo, angalia sasa jinsi ambavyo wameshikana, sasa hata wanaweza umizana vibaya, utaanza kuomba jameni. Mtijoke lie. Utaanza kuomba. Utafanya nini? Utatumia hekima jinsi ambavyo utaweza kuwazuia kupigana na kuwasaidia na kufanya hiyo kesi katika jina la Yesu. Ama jameni, ukitembea ukutane na ng'ombe ambaye ameingia shamba la wenyewe, na shamba liko na chakula ambazo zinaendelea kumea na ni chakula nzuri, labda kuna mahindi na viazi, ukute ng'ombe ameingia pale ndani, nawe uanze kuomba pale goodness tege, uanze kusoma Mungu na kuomba usaidie hii ng'ombe itoke hapa, unaona jinsi ambavyo inamaliza mimea wenyewe. Jameni, utafanya hivyo? Hautafanya hivyo. Unahitaji hekima ikusaidie jinsi ambavyo utakavyotoa ile ng'ombe katika shamba katika jina la Yesu Kristo. Nipoza nimesema ya kwamba hata kuna matatizo mengine hata katika boma, hata jinsi ambavyo unakuta mume na mke labda wamekosana, hautahitaji vita. Mambo mengine yanahitaji hekima. Katika hiyo hekima itakusaidia kutoa shida zilizotika boma yako katika jina la Kristo Yesu. Amen. Kabla hatujasoma mahali ambapo tunataka kusoma, ninataka nikufunze na nikueleze kuhusu hiyo hekima ili uweze kuielewa vizuri. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Solomon, ambaye alikuwa ni mfalme, wakati alipochaguliwa, alienenda mbele zake Mwenyezi Mungu, na kama kuna ombi aliomba, alisema ya kwamba Mungu naomba unipe hekima ili niweze kuongoza hao watu. Na ukumbuke huyu ni mfalme, amechaguliwa kuwa mfalme na ameomba hekima. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu ukisoma linasema ya kwamba, although sitaki tusome sana hapo, bali ningependa uandike katika kitabu cha Second Chronicles chapter 1 and verse 10. Second Chronicles chapter 1 and verse 10. Na na hope kuna mtu aliye na Biblia Kiswahili atusaidie aweze kunisomea, aliye na Biblia Kiswahili. Tunaweza soma tu mstari huyo. Baba Jeremy, uko na Kiswahili? Mambo ya Nyakati wa pili. Wacheni tuone chanzo cha hekima ili tuweze kuielewa wakati tunapoendelea hapo mbele katika jina la Yesu. Katika Mambo ya Nyakati wa pili, moja mstari wa kumi. Tusomee tusikie. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Endelea kidogo kidogo tu. Mstari wa 11. Naye Mungu akamwambia Suleimani,
kwa sababu neno hili lilikuhamo moyoni mwako, wala haukujitakia mali, wala utajiri, wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao, wala wala utukufu, wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kwa hukumu watu wangu nilio kutawaza juu yao. Amen, amen. Jina la Bwana linuliwe sana. Ebu angalia maisha ya mtu ambaye anaitwa Solomon ama Suleimani, ambaye alikuwa ni mfalme, amechaguliwa kuwa mfalme. Lakini kile ambacho ameomba mbele zake Mwenyezi Mungu, ameomba hekima. Jina la Bwana linuliwe sana. Na mpaka Mungu mwenyewe alishangaa. Hapo ambapo tumesomewa mstari wa 11, tunaona ya kwamba Mungu anamuuliza, yani ya kwamba haujaomba utajiri, haujaomba mali, haujaomba upewe afya, haujaomba uongezewe miaka mingi, lakini umeomba hekima, maana hiyo ndiyo iliyo ndani ya moyo wako. Ni kumaanisha hicho ambacho unachokiomba, hicho ndicho kilikuwa ndani ya moyo wako. Maana ungeomba upewe nyumba nzuri, ungeomba upewe magari, ungeomba upewe maisha marefu, lakini Suleimani hakufanya hivyo. Aliomba tu, Mungu nipe hekima. Na baadaye ukiendelea katika hiyo habari, utakuta ya kwamba Mungu alimwambia hicho ambacho umekitamani, basi na kipokee katika jina la Yesu. Na baada ya kupokea hekima, neno la Bwana linasema ya kwamba alimzidishia ile ambayo hakuomba, alimzidishia mali, akamzidishia utajiri, akamzidishia maisha marefu, na hayo mengine yote ambayo hakuwa ameomba katika jina la Kristo Yesu. Jina la Bwana linuliwe. Kwa hivyo hekima, wapendwa, twaihitaji sana katika maisha yetu. Itatusaidia kutatua mambo, itatusaidia kupigana vita, itakusaidia kukaa na watu wa aina zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa tuingie katika neno ambalo sasa nilitaka tuweze kuona siku hii ya leo, na ambao nimesema ujumbe ni ya kwamba ni the power of wisdom in our lives, ama nguvu za hekima katika maisha yetu. Tuweze kuona neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 14 hadi 18. Na utatusomea mwaredi katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Mhubiri 9, Ecclesiastes 9 verse 14 to 18. Ecclesiastes 9 verse 14 to 18. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi mlio wake atawalae katikati ya wapumbavu. Mstari wa 18. Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Amen. Jina la Bwana linuliwe sana. I think hivyo ambavyo tumesomewa kwa njia ya Kiswahili ni habari ambayo inaeleweka vizuri, na tumeielewa maana tumesomewa kwa lugha ya Kiswahili. Neno la Bwana limesema ya kwamba kulikuwa na mji mmoja ambao ulikuwa ni mji mdogo. Bwana asifiwe sana. Tumeshika mpaka hapo. Kulikuwa na mji mmoja ambao ulikuwa ni mdogo,
na ulikuwa na watu waliokuwa wachache, lakini ndani ya mji kukawa kunaye tajiri mmoja ama mfalme mmoja aliyekuwa na uwezo na alikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mji mmoja uliokuwa mdogo na ulikuwa na watu wachache, ndani yake kukawa kunaye mfalme mmoja na aliyekuwa na nguvu na uwezo. Na kwa sababu alikuwa na nguvu na uwezo, akapanga jinsi ambavyo ataweza kupigana na hii jiji ama kuliangamiza. Alikuwa na mpango wa kuangamiza lile jiji. Bwana tusaidie. Na wakati alipopanga kuangamiza, na tunajua kwa ukweli mtu aliye na nguvu, mtu aliye na uwezo, mtu aliye na mamlaka anaweza fanya jambo lolote. Bwana tusaidie sana. Si hata huwa mnaona wakati ambapo labda kuna kesi, watu wawili ambao wameenda katika kesi. Mara nyingi wakati unakuta haki haijatendeka, unakuta yule mnyonge anafinyiliwa. Na kwa sababu huyu mwingine ana nguvu na ana uwezo na ana mali, ataweza kumfinyilia mnyonge kwa sababu ako na mali, kwa sababu ako na nguvu, kwa sababu ako na sifa. Sasa ikafanyika hivyo katika hilo jiji, ya kwamba kukawa naye mfalme mmoja aliyekuwa na nguvu na ambaye alikuwa na uwezo, naye akapanga kuliangamiza lile jiji. Bwana tusaidie sana. For example, tuchukulie jiji la Karagita. Siku kama ya leo tukisikia ya kwamba jiji letu linakuja kuangamizwa, jiji letu linakuja kumalizwa, sisi wote tutaanza kuinua masikio yetu juu na sauti zetu juu, na tutainua mpaka macho yetu tukiangalia nani atakaye tusaidia. Na wacha ni kuambia ya ukweli, yule wale watu ambao mtaanza kuangalia, mtaanza kuangalia watu walio katika authority ama walio katika serikali ama wakubwa wa serikali. Kwa hivyo mtaanza kukimbilia kina MCA, mtaanza kukimbilia kina chief, mtaanza kukimbilia kina governor, mtaanza kukimbilia kina senator, ili wakuje wasaidie jiji letu la Karagita, maana kuna mtu mmoja aliye na nguvu ambaye anataka kuliangamiza. Bwana tusaidie sana. Si hivyo ndivyo inavyoweza kutendeka? Najua kwa ukweli tukisikia kwamba inakuja kuangamizwa, tutaanza kukimbilia hao watu, maana haya ni mambo ya kiserikali, ili wakuje waweze kusaidia. Kwa hivyo nataka uchukue huo mfano ili tuweze kujifunza pamoja na hili jiji, maana tumeambiwa lilikuwa ni jiji dogo na ambalo lilikuwa na watu wachache. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mfalme alipanga kuliangamiza lile jiji, wakati alipopanga kuliangamiza, neno la Bwana limesema ya kwamba katika hilo jiji, tusikie watu wanaweza kusikiliza vizuri, katika hilo jiji kukawa na mzee mmoja ambaye alikuwa ni maskini lakini mwenye hekima. Bwana Yesu atusaidie. Kukawa na mzee mmoja aliyekuwa ni maskini lakini mwenye hekima. Huyo sasa Biblia imetuambia ya kwamba kupitia hiyo hekima yake akaweza kuliokoa lile jiji. Tumpigie Mungu wetu makofi katika jina la Yesu. Kukawa na mzee mmoja aliyekuwa ni masikini lakini ni mwenye hekima. Kupitia hiyo hekima yake akaweza kuliokoa jiji katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo yeye hakuangalia wale waliokuwa katika ufalme ama wale waliokuwa viongozi ili aweze kusaidia jiji. Yeye ndiye aliyeweza kuliokoa jiji kupitia hekima yake katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana linuliwe sana. Na dipoza neno la Bwana limesema ya kwamba hekima ni bora kushinda silaha. Amen. Kuna vita nyingine nimesema ya kwamba si lazima ubebane na silaha. Si lazima ubebane na buduki. Si lazima ubebe mikuki ya kwamba unaweza kupigana. Kwa sababu kama huyo mtu hakukuwa na hekima, nadhania labda watu wa kile kijiji wangeanza kutafuta mapanga, wangeanza kutafuta silaha, wangeanza kutafuta mikuki na buduki, wakielekeza yule mfalme ili waweze kumumaliza. Bwana tusaidie sana. Dipoza nimesema ya kwamba
Hekima ni bora kuliko silaha. Jina la Bwana linuliwe sana. Mwadhani ya rogo shua. Kisikia nimebadilisha lugha, unajua ya kwamba umeninyamazia. Amen. Sijui ni kuelewa ama ni kutoelewa. Sijaelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kenya, kuna kitu umeshika. Wamwaura tunaandamana vizuri. Kuna kitu tunaelewa. Nimesema ya kwamba hekima ni bora kushinda silaha. Maana hata labda kama wangeenda na silaha, kama wangeenda kupigana na yule mfalme wakiwa na masilaha, labda wangeshindwa. Lakini tunaona ya kwamba mzee ambaye ni maskini na ambaye alikuwa na hekima alikaliokoa jiji lao, ni kwa ajili ya kuwa na hekima katika jina la Yesu. Wale ambao wanatamani hekima wainue mikono yao juu. Wale ambao wanahitaji hekima wamuinuliwe Mungu mikono katika jina la Kristo Yesu. Yule mzee huwa hatuambiwi ni jinsi gani aliyotumia kupigana ile vita ama kuweza kuliokoa jiji lake. Maana hiyo hiyo habari inaishia tu hapo ambapo umesikia. Na huyo mzee hajatajwa mahali pengine katika Biblia. Na zaidi ya yote unakuta ya kwamba yule mzee hata baada ya kuliokoa jiji aliweza kusahaulika. Hakukumbukwa tena. Lakini alifanya jambo ambalo linafanya tukumbuke mpaka siku ya leo, na tujue ya kwamba kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa ni maskini na ambaye alikuwa mwenye hekima, ambaye aliokoa jiji lililokuwa karibu kuangamizwa katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, sijui ni wangapi ambao labda tukipata shida kama ile ama kama vile ambavyo nimesema ya kwamba tuwe na jiji la Karagita na linataka kuja kuangamizwa, wengine tutakimbilia hapa. Ndiyo, na ni vizuri tutaomba. Tutaanza kukimbilia viongozi. Lakini sijui kana hiyo itakusaidia. Lakini jinsi ulivyo wewe, wewe ambao unaniangalia, wewe ambao unanitizama, jinsi ambavyo ulivyo, hivyo tu ulivyo, hata kama hujulikani, hata kama haueleweki, hata kama watu hawakutabui, jinsi ambavyo ulivyo, ukiwa na hekima, unaweza kuboa jiji katika jina la Yesu. Kama ningelikuwa wewe, ningekuwa nimempigia Mungu wetu makofi. Nikisikia sio lazima governor aendewe. Sio lazima MCA aendewe akuje atusaidie. Wewe jinsi ambavyo ulivyo, hata kana kwamba haujulikani vizuri, hata kana kwamba hakuna mtu ambaye anakutambua, ukiwa tu na hekima kutoka kwa Mungu, wewe umetosha kuliokoa jiji. Wewe umetosha kuliokoa taifa. Wewe umetosha kuliokoa kanisa. Jina la Bwana linuliwe sana. Tukisikia labda kanisa hili letu la Full Gospel Churches of Kenya, kanisa ambalo tunalipenda, usikia kwamba linakuja kutikizwa, usikia kwamba linakuja kuangamizwa, sijui utakimbilia wapi. Tutaanza kuangalia mabishop wako wapi? Tuanze kuangalia leverage wako wapi? Tuanze kuangalia wachungaji wako wapi? Lakini wacha nikuambie siku ya leo, si lazima hao waweze kuwaokoa. Si lazima waweze kulisaidia kanisa. Wewe tu peke yako ukiwa na hekima utaweza kulikomboa jiji katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. Kama kuna point ambayo umesikia umeisikia na kuishika vizuri, una shout a big amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia? Kama basi wewe unaweza tumika ukaliokoe kanisa ama ukaliokoe jiji ama basi ukaliokoe taifa, jinsi vile ulivyo tu, si basi na unaambia Mungu asante na unasema amen katika jina la Yesu. Maana kusema amen ni kusema na iwe hivyo katika jina la Kristo Yesu. Atuangalie mambo matatu ambayo tunaita the value of wisdom. Jina la Bwana liinuliwe sana. The value of wisdom. Kitu ni kama dhamana ya kuwa na hekima ama dhamana ya hekima. Maana kitu kilicho na dhamana huwa kinachukuliwa ama kuangaliwa vizuri
kuliko kingine ambacho si cha dhamana sana. Bwana inuliwe sana. For example, nikitumia hizi pulpit mbili, tafadhalini na muangalie hapa. Hii pulpit ni ya mbao, hii ingine ni ya nini? Hii ingine ni ya glass ama kio, si ndio? Tukiangalia dhamana, ni gani iliyo na dhamana ya juu? Ni hii ya glass iliyo na dhamana ya juu. Kumaanisha ya kwamba jinsi ambavyo nitahandle hii pulpit sio the same na vile ambavyo nitaweza kuihandle hii. Maana hii nikihandle vibaya inaweza vujika, lakini hii hata ikiangushwa haiwezi kavujika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo ninamaanisha dhamana ya wisdom. Sasa nataka tuone dhamana ya kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo inaonyeshana ya kwamba hekima ni kitu cha dhamana, jambo la kwanza ni ya kwamba it is God given, inapeanwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima hauwezi enda kwa class, uende usome, utoke na degree ya hekima. No way, katika jina la Yesu. Hata ukisoma kuanzia nasari uendelea mpaka university, hakuna degree ya hekima inayopeanwa katika jina la Yesu. Hekima upeanwa na Mungu peke yake katika jina la Kristo Yesu. Tunaweza pata knowledge kutoka kwa shule. Tunaweza pata hiyo knowledge wakati umesoma kwa vitabu. Lakini hekima hiyo unaipata kwa Mungu peke yake. Na ukisoma katika Mithali 2 mstari wa 6, ningependa tuweze kuandika hapo. Mithali 2 mstari wa 6 utaweza kuikuta hapo ya kwamba it is God given, ama inapeanwa na Mungu. Jina la Bwana linuliwe sana. Jambo lingine ambalo linatuonyesha ya kwamba hekima ni ya dhamana, tunaona ya kwamba Solomon ambaye alikuwa ni mfalme alikuwa anaketisha watoto wake chini akiwafunza mambo ya hekima, akijaribu kuwaelezea ili waweze kuelewa. Jina la Bwana lisifiwe sana. Na tukaona hapo akiwaambia ya kwamba the fear of God is the beginning of wisdom, ya kwamba kumuogopa Mungu ndio jambo la kwanza ya kuwa na hiyo hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tunaona ya kwamba Solomon anafunza watoto wake, anafunza vijana wake, maana anataka waelewe na washike na wajue kuhusu hekima. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuwafunza katika mambo ya vitabu, lakini ni katika kuwaelezea na kuwapa mifano kama ile ambayo nilikuwa ninawapea, ndio wanaweza kuelewa dhamana ya hekima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na pia nilipata kuona ya kwamba hakuna hekima ambayo inatokana nje ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Inasema there is no true wisdom outside of God. Nipoza pale mwanzo nimetangulia kusema ya kwamba hekima hauwezi ukaipata mahali pengine popote. Hekima hata ukitafuta hautaipata nje ya Mungu. Kwa hivyo kama unataka hekima, lazima uandamane na Mungu, lazima uipate kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana linuliwe. Na jambo lingine ambalo tunasema ama tuone umuhimu wa kuwa na hekima. Sijui kana kwamba nimeenda bio, lakini natumaini ya kwamba tunaandamana pamoja. Niseme benefit za kuwa na hekima. Niseme jambo la kwanza, na tuliweza kusomewa na mwaleli pale akimalizia, inasema ya kwamba umuhimu wa kuwa na hekima. Jambo la kwanza ni ya kwamba wisdom is better than weapon. Na hiyo tumesomewa na mwaleli vizuri sana, ya kwamba hekima ni bora kushinda hata silaha. Na tukaona jinsi ambavyo kuna vita zingine ambazo si lazima upigane kwa silaha. Si lazima upigane kwa silaha. Hata si lazima upige magoti kuomba. Vita zingine utatumia hekima na uweze kushinda katika jina la Yesu.
Na ili tuweze kuona jinsi ambavyo hekima hutumika kama silaha na uweza kusaidia mtu kupigana vita. Na situone pamoja katika kitabu cha First Samuel. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Tusome mstari wa 45 and 49 peke yake. Mistari mbili peke yake. First Samuel chapter 17 verse 45 and 49. Mstari wa 45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Mstari wa 49. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamuingilia kipajini, akaanguka chini kifudifundi. Amen. Jina la Bwana lisifiwe sana. Ebu tazama hekima kutokana kwa mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Kijana mdogo na ambaye alienda kupigana na Mfilisti ambaye alikuwa ni mkubwa sana. Yale mambo ambayo anafanya haifanyiki tu ovyo ovyo, ni hekima inamsaidia. Bwana tusaidie sana. Mstari wa 45. Biblia imesema ya kwamba, yani Daudi akatamka maneno, akasema ya kwamba, wanikujia na upanga na mkuki, lakini mimi nakukujia kwa jina la Mungu Baba, jina la Bwana liinuliwe. Hayo maneno hayawezi yakatamkwa na mtu ambaye hana hekima. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hekima tupu inaonekana ndani ya Daudi. Maneno ambayo anayotaja, hata kuelewa hivyo, unaambia adui yako ambaye anakuja mpigane, na unaona amevalia vizuri, alikuwa na manguo ya chuma, amejivalia na kujifunika kila mahali, lakini Daudi haogopi. Anamwambia ya kwamba, umenikujia kwa upanga na mkuki, lakini mimi nakukujia na neno la Bwana, jina la Bwana linuliwe sana. Hiyo ni hekima. Kwa hivyo Daudi aliweza kutamka maneno ya hekima. Na kama hauna hekima hiyo, hauwezi tamka maneno kama yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Daudi anatamka maneno ya hekima kwa sababu ndani yake kulikuwa na hekima. Ameweza kuangalia na kuona, na kupitia hekima akatamka maneno yaliyokuwa na hekima. Jina la Bwana linuliwe sana. Na mstari wa 49 tumesomewa vizuri. Biblia imesema ya kwamba, kuna mistari tumeruka hapo, maana sitaki tusome mistari mingi sana. Lakini mstari wa 49, Biblia inasema ya kwamba, Daudi akaingisha mkono wake mfukoni na akatoa jiwe. Bwana asifiwe sana. Akaweza kutoa jiwe, na wakati alipoangalia yule Mfilisti ama adui yake, kila kitu ambacho nilikuwa ninajifunza mahali pale, na nikaona ya kwamba hangefanya hivyo bila hekima. Tazama ya kwamba yule Mfilisti amefunikwa kila mahali, amejaa manguo ya chuma, paka ako na kofia, ako na viatu za chuma na manguo. Lakini kupitia hekima ya Mungu, Daudi hakurusha tu mawe yake aimlessly, hakurusha tu arushe. Bwana tusaidie sana. Nataka uone mahali hekima ilitumika. Nataka uone hekima jinsi ambavyo iliweza kutumika. Na diposa ninasema ya kwamba hekima ni bora kushinda silaha. Maana ukiangalia Mfilisti ako na mkuki, ako na panga, ako na kila kitu, silaha za nguvu nguvu, lakini Daudi hana. Lakini kati ya hizo mbili tunaona ni gani iliyoshinda. Zile mikuki na upanga hazikuweza kushinda. Hekima ilitumika na Mfilisti akaangushwa na akaweza kuuawa katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ya kwamba Daudi alitumia hekima. Hakurusha mawe yake aimlessly, hakurusha bila mpango,
hakurusha bila mahali ambapo anaelekeza. Aliangalia the weak point. Hata kama huyu Mfilisti amejivalia manguo ya chuma, Daudi kupitia hekima akaangalia na kuona ya kwamba katika kipanji chake hapa kuna mwanya, na akajua ya kwamba mimi nitaelekeza jiwe langu katika yule mwanya ili niweze kumaliza Mfilisti. Na maandiko ya Bwana imesema ya kwamba baada ya kurusha lile jiwe, jiwe, amen, thank you Reverend. Baada ya kurusha lile jiwe, liliweza kumgonga Mfilisti katika forehead, na akaweza kuanguka, na akaweza kufa. Na ule upanga aliyokuwa ameubeba, Daudi akautumia na kukata kichwa chake. Jina la Bwana liinuliwe sana. Na ili neno la Bwana liweze kutimia ya kwamba hekima ni bora kushinda silaha. Na si hapo tunaona na kushuhudia vizuri ya kwamba hekima ilitumika na ikaweza kushinda silaha, na Daudi akawa mshindi katika jina la Kristo Yesu. Maneno ya kinywa cha Daudi yalikuwa maneno ya hekima. Ni vema hata sisi wakati tunapoongea huwa tunaomba Mungu kwamba tunatamka maneno ya hekima. Jina la Bwana linuliwe sana. Hata kana kwamba kuna mambo ambayo umekubana nayo, hata katika vita unaomba Mungu, nipe maneno ya hekima nitakayotamka mbele ya hao watu na niweze kuwa mshindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo jiwe ambayo Daudi aliweza kurusha ni kama maombi. Wakati tunapoomba, hata ukiombea jambo uombangi tu ni hauli. Kuna vile ambavyo unavyoomba ukielekeza mahali fulani. Kama unaombea hii pulpit, omba ukiegemeza kwa hii pulpit. Omba ukielekeza maombi yako mahali fulani, sio uombe tu hivyo, maana itakuwa kama jiwe ambayo imerushwa aimlessly. Inaweza anguka mahali ambapo hauko unataka ianguke. Inaweza enda mahali ambapo haukuwa unataka iende. Kwa hivyo wacha maombi yetu yakuwe kama jiwe lile ambalo liliweza kurushwa na Daudi, ya kwamba tukiyaelekeza mahali fulani tumeyaelekeza na yanaenda hapo katika jina la Yesu. Amen. Na situmpigie huyu Mungu wetu makofi katika jina la Yesu. Natumai tunaendelea vema katika jina la Kristo Yesu. Hekima pia niseme jambo la ama umuhimu wa pili wa kuwa na hekima ni ya kwamba inaweza maliza what do we call it, quarrels. Inaitwaje kwa Kiswahili? Waswahili wako wapi? Magobano. Tumpigie baba Kiarie makofi katika jina la Yesu. Amen. Hekima inaweza maliza magobano. Ukikutana na watu wawili ambao wanagobana, wewe ukifika pale hautaanza kuomba ama uanze kuwachapa, lakini utatumia hekima kumaliza yale magombano katika jina la Yesu. Mfano mwema unapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:16. Elea hivyo, hatutasoma lakini nitakuelezea. 1 Kings 3:16. Wafalme wa Kwanza 3:16. Tunaelewa jinsi ambavyo neno la Bwana linasema. Ni wakati mfalme wa Mungu Solomon, na I think alikuwa ameona kuna mambo magumu yatakao kuwa mbele zake. Kwa sababu baada ya kuwa mfalme, tunaona kisa hapa cha wamama ambao walikuwa wawili ambao walikuwa wamezaa watoto. Wale watoto walikuwa wameachana kwa siku tatu, na hao wamama walikuwa wanaishi katika chumba kimoja. Na wakati nilipokuwa ninafanya standi yangu, nikaona ya kwamba yaweza kuwa hata hao watoto walikuwa wamezaliwa na baba moja. Very much possible. Yaweza kuwa ni rahisi walizaliwa na mzee mmoja, maana walikuwa naishi katika chumba kimoja. Na hao mama walikuwa ni kahaba,
Na kwa hivyo mnaelewa kazi ya hao makahaba. Hivyo sio ngumu sana kukuta ya kwamba hao watoto walikuwa wamezaliwa na na mzee mmoja. Na dipoza hata wakati walipokuwa naangalia, labda wanaonekana wamefanana sana. Na ikawa rahisi mmoja kubadilisha mtoto wake na mwingine baada ya wake kukufa. Lakini hatuko hapo. Tunataka tuone ile hekima ambayo mtumishi wa Bwana alitumia Sulaimani. Biblia usema ya kwamba wakati walimuendea Sulaimani, mmoja akasema ya kwamba huyu mtoto ambaye yuko uhai ni wangu. Na yule mwingine akasema hapana, huyu ambaye amekufa ndiye wake, huyu aliye uhai ni wangu. Kukawa sasa na malobano kati ya wamama wawili. Tazama hekima iliyotumika, ikaweza kunyamazisha magombano kati ya wamama wawili, ikaweza kumaliza vita kati ya wamama waliokuwa wawili. Bwana tusaidie sana. Wakati Sulaimani alipoangalia hapo, na ukumbuke pale mwanzo alikuwa ameambia Mungu, nataka unipe hekima ili niweze kuwaongoza watu wako katika jina la Yesu. Tunaona hapa vizuri hekima aliyoiomba ikifanya kazi mahali hapa. Maana sijui ni nani angefikiria kwa uharaka hivyo. Sio wengi tungeweza kufikiria jinsi ambavyo mfalme aliweza kufikiria. Akasema ya kwamba wewe unasema mtoto ni wako, na wewe akialia pia unasema mtoto ni wako. Basi kujeni hapa nyinyi wote. Mfalme kupitia hekima akasema ya kwamba niletee upanga, na upanga ukaletwa. Akasema ya kwamba sasa huyu mtoto aliye hai nitaukata mara mbili, wewe uende na nusu moja na yule mwingine aende na nusu ingine, ili kuwe ya kwamba hakuna atakaye faidika kuwa na huyu mtoto aliye hai. Hiyo ni hekima wapendwa. Hiyo ni hekima, maana iliweza kumsaidia kujua halisi mama mzazi ni gani, ama mama ya yule mtoto aliyekuwa hai ni nani. Baada ya kusema hivyo, mwanamke mmoja ama yule mama mmoja akasema ya kwamba ndio, wacha akatanishwe, wacha sisi wote tumpoteze. Lakini mama aliyekuwa mama halisi ya yule mtoto akasema, mfalme na kuomba, wacha huyu mtoto aishi, umpatie kwa yule mama, wacha aendelee kumlea, kwa sababu kuna uchungu wa mwana. Wakati huyu mama alikataa, obviously yule mfalme akajua ya kwamba uchungu wa mwana aujuae ni nani. Amen. Turudie tena, uchungu wa mwana aujuae ni nani. Hapo mfalme akaweza kujua ya kwamba uchungu wa mwana anayeujua ni mzazi. Akajua huyu ambaye amekataa mtoto akatanishwe, huyu ndiye mama halisi wa huyu mtoto. Kupitia hiyo hekima akaweza kuamua kesi, akaweza kumaliza magombano, akaweza kumaliza vita, na jina la Bwana likatukuzwa. Tupigie Mungu wetu makofi katika jina la Yesu. Hekima ina shida kubebana na buduki. Amen. Hekima ni bora kushinda kuandamana na buduki na kuenda na mikuki na hata kutumia maneno mengi ya mdomo. Inazuilia hiyo yote. Hekima inamaliza. Maana neno moja tu linaweza maliza vita. Neno moja tu lililo na hekima linaweza maliza magombano katika jina la Kristo Yesu. Amen. Nafurahishwa na neno la Bwana. Ninapoendelea nikijifunza mambo mengi katika jina la Yesu, na kujua umuhimu wa kuwa na hekima, na kujua nguvu za hekima. Mkumbuke pale mwanzo tulisema ya kwamba ujumbe wa siku ya leo unasema ya kwamba the power of wisdom in our lives, nguvu za hekima katika maisha yetu. Na tumeona hizo nguvu za hekima katika maisha ya Sulaimani. Ama mjaona nyinyi? Tumeiona. Huko nyuma. Tumeona nguvu za hekima katika maisha ya Sulaimani kitumika. Tumeona nguvu za hekima katika maisha ya Daudi. Amen. Wale ambao wamesikia
na wameiona kupitia neno la Bwana wainue mikono yao juu katika jina la Yesu ili niweze kurudia kwa wale ambao hawajashika labda. Amen. Kama wewe umeshika na umeona nguvu za hekima kupitia Daudi na kupitia Sulaimani, inua mkono wako juu. Paka pale nyuma tumesikia na tumeelewa awaashaza. Pale nyuma tumeshika na tumeielewa. Basi na tumpigie Mungu wetu makofi katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo hekima ufanya kazi. Na hivyo ndivyo nguvu za hekima zilivyo. Maana tumeona pamoja nanyi katika maandiko. Si lazima uende vita na mabiduki na mikuki na mapanga. Tumeona hekima tu peke yake inaweza maliza vita. Jina la Bwana linuliwe sana. Na sijui ni vita za aina gani. Zaweza kuwa labda unapingana nazo. Na umekuwa ukijiuliza labda sasa, hii vita nitapigana namna gani? Nitatafuta wapi chifu wa kwetu? Nitatafuta wapi ma MCA wanisaidie? Nitaenda wapi kwa mchungaji akuja nisaidie? Mambo mengine yatahitaji tu hekima katika jina la Yesu. Amen. Na ujue katika maisha ambayo tunaishi, tunaishi na watu ambao wamechanganyikana. Yani ile kijiji ambao tulikuwa tunanena mahali pale, mnakumbuka kijiji ambacho tulisema ambacho kilikuwa na watu wachache na mfalme mmoja akaamua kukiangamiza. Sasa nyumba yako inaweza kuwa kijiji hicho, familia yako inaweza kuwa kijiji hicho kidogo, na yule mfalme ambaye ana nguvu naye ni shetani. Na kwa hivyo kila wakati shetani anainuka ili angamize boma yako. Kwa hivyo boma yako inaweza kuwa kijiji hicho kidogo. Kanisa lako linaweza kuwa kijiji hicho kidogo. Na mjue shetani yuko kazini. Na hakuna wakati ambapo analala. Usiku na mchana shetani yuko kazini. Naye shetani ni huyu mfalme ambaye ana nguvu na ambaye kazi yake ni kuangamiza na kuharibu. Jina la Bwana litusaidie sana. Kazi ya huyo mfalme, na huyo mfalme ni shetani. Kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kubomoa, kazi yake ni kuangamiza. Kwa hivyo boma yako yaweza kuwa hicho kijiji kidogo. Kanisa lako laweza kuwa kijiji hicho kidogo. Kijiji chako ambacho unaishi chaweza kuwa kijiji hicho kidogo. Hata taifa letu laweza kuwa kijiji hicho kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ujue mfalme mkuu na aliye na nguvu na ambaye ni shetani, kila wakati akiinuka anataka kuangamiza. Kila wakati akiinuka anataka kuangamiza hicho kijiji. Je, nauliza atatoka wapi huyu mtu aliye maskini na aliye na hekima ambaye ataokoa kijiji hicho katika jina la Yesu? Usianze kuangalia walio na masomo ya juu sana. Usianze kuangalia walio uongozoni katika uongozi katika taifa. Lakini ni vema umuombe Mungu akupatie hekima. Maana hekima inaweza saidia uko kwote. Maana hekima inaweza saidia jiji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nafikiri tunaendelea kutafakari. Hata nafikiria jinsi ambavyo mmenyamaza. Unajaribu kutafakari jinsi ambavyo umenyamaza. Ninataka kuamini ya kwamba unatafakari. Katika kijiji hicho kidogo, iwe ni boma yako, iwe ni kanisa, iwe ni kijiji chako, iwe ni katika Naivasha ama iwe katika taifa letu, hicho ni kijiji kidogo. Na wakati ambapo kunatokea vita, je, wewe uangaza macho yako na wapi? Wakati ambapo kunatokea matatizo na shida, wewe huwa unaangalia wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni vema ujue ya kwamba si lazima uwe unaangalia walio juu. Si lazima uangalie walio na uwezo. Wewe jinsi ambavyo ulivyo, hata kana kwamba hujulikani kwa serikali, hata kana kwamba watu wa kijiji hawakutambui, hata kana kwamba watu wa familia hawakutambui, bora tu kuwe na hekima
Weza okoa hicho kijiji katika jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana linuliwe sana. Nisema ya kwamba sijui kana kwamba tunajaribu kuleta hili jambo katika maisha yetu, ama sijui wakati ambapo nimenena hivyo. Sijui wewe ni kijiji gani unacho kitazama. Sijui ni kijiji gani ambacho unakiangalia. Na ujue mfalme ambaye tumenena kuhusu yupo na yupo kazini. Usiku na mchana yeye yuko kazini. Na ako pale ili aweze kuangamiza hizo kijiji. Sijui wakati unapotafakari na labda umeona kijiji kimoja kilicho na shida na matatizo. Sasa sijui waona ni nani atakaye saidia kile kijiji. Bwana tusaidie sana. Niwapatie mfano kwangu mimi. Wakati nilipata huu ujumbe, ama wakati ambapo Mungu alinipea ujumbe huu na kunienenea kuhusu kijiji, kuja jambo moja ambalo niliweza kuona, na hili jambo limekuwa ndani ya mawazo yangu sana, na nimekuwa nikilitafakari zaidi. Na kijiji ambacho niliweza kuona pia kuna kina kuhusu baba Kiari, our elder, kina kuhusu our reverend, kina wahusu nyinyi wote. Hicho kijiji ambacho nataka kunena kuhusu kinatuhusu sisi wote. Bwana tusaidie sana. Na sijui nani sasa atatumika, awe yule mzee aliyekuwa na hekima ambaye ataweza kuokoa hicho kijiji. Na kijiji chenyewe ni ward yetu. Ninasema ward, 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 our ward ambayo inaitwa Hell's Gate. Na si tunaielewa vizuri. Nani hayuko ndani ya Hell's Gate hapa? Sisi wote tuko ndani ya Hell's Gate. Sisi wote ni wa ward hii. Na tumekuwa tukiomba, najua mmekuwa mkiomba. Na mmeomba sana, na si kwa mwaka mmoja. Najua mmeomba kwa muda mrefu. Tukiomba tukiwa katika haya madhabahu. Na tukiri Baba, ninaomba utusaidie. Hili jina la ward yetu kubadilishwa. Wangapi washaiombea ward yetu iweze kubadilishwa jina? Inua mkono wako juu kama ushaiombea hii ward. Na wale ambao hawajaiombea, wacha niwaambie sababu moja ya kutaka kuiombea. Hiyo jina Hell's Gate inamaanisha nini? Lango la shetani, si ndio? Ama lango la kuzimu, jameni. Na tumekubali na tumeingia na tumekaa starehe. Lakini ward ambayo tunaishi ndani yake inaitwa lango la kuzimu. Nani hajui kuzimu ni mambo magani yanakuanga huko? Nani haelewi kuzimu ni mambo gani yanapatikana? Kwa hivyo wakielekea kuzimu wanapitia huku kwetu. Maana tumepatia jina nzuri sana, lango la kuingia kuzimu. Kwa hivyo wakielekea basi wanapitia katika ward hii. Lakini sisi bado tumenyamaza. Tunatulia tukiomba Mungu, tusaidie jina hili liweze kuondoka. Litaondoka namna gani kama hautachukua hatua? Unangoja nani huyo achukue hatua? Bwana tusaidie sana. Ndipoza tunaona maovu yanaendelea kuwa katika wodi yetu. Mambo ya ukahaba, mambo ya ulevi, mambo ya uvutaji wa bangi, mambo ya wizi, mambo ya uuaji, mambo ya kuabudu sanamu na hata miungu mingine yanapatikana katika wodi hii. Jameni, niwaulize, tuagoja nani atusaidie? Tafakari hiyo katika jina la Yesu. Tunagoja nani jameni? Tumesikia ya kwamba kijiji kimoja kilichokuwa na watu wachache. Lakini ndani ya watu wachache bado kulikuwa na viongozi katika hicho kijiji. Kulikuwa na watu waliokuwa na sifa sana. Kulikuwa na watu waliokuwa wamesoma hata zaidi, na hata kulikuwa na matajiri. Lakini hawakusaidia kijiji kile kutokana na ile shinda iliyokuwepo. Hao watu wote ambao tumesikia hawakuweza kusaidia kile kijiji kutokana na kuangamizwa na yule mfalme ambaye alikuwa na nguvu. Sasa nasema pia hata nashi
Tuko ndani ya kijiji kidogo ambacho kinaitwa Health Gate. Sisi tuko watu wachache, lakini ndani yetu kuna viongozi, ndani yetu kuna matajiri, ndani yetu kuna watu walio na sifa sana. Lakini kwa miaka mingi ambayo imepita, sijaona wakitusaidia kuondoa hili jina. Na kwa hivyo maovu yanaendelea kitukotoka nyuma, maovu yanaendelea kusikika, mambo machafu, mambo ambayo hampendezi Mungu yanaendelea kupatikana katika wodi yetu. Je, nauliza, tunagoja nani atusaidie? Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi wote tunafaa kuwa kama huyo mzee ambaye alikuwa ni maskini lakini mwenye hekima. Tukiwa na hekima tutaweza kubadilisha hilo jina. Jina la Bwana linuliwe sana. Si lazima ujulikane kwa serikali. Si lazima ujulikane kwa kaunti. Si lazima ujulikane kwa kijiji chetu. Si lazima ukue na cheo. Hata si lazima ukue na mchungaji. Labda tunasubiri wachungaji viongozi. Labda tunasubiri wachungaji ili wachukue hatua na ili jina hili liweze kubadilishwa. Labda tunangoja wa chief, labda tunangoja wa MCA, labda tunangoja wa senator na hata wa governor hakuja atubadilishie. Lakini wacha nikuambie ya kwamba jinsi ulivyo wewe ambaye umesikia hili neno, wewe ambaye unanitazama, vile tu ulivyo hivyo, hata kana kwamba watu wa kijiji chako hawakujui, ukiwa tuna hekima ya Mungu, ukiwa tuna hekima ya Mungu, utaweza kubadilisha. Jina la Bwana linuliwe sana. Nakumbuka maombi tuliyokuwa nayo ya 21 days. Na hata wakati tulipokuwa tunaomba, hili jambo lilikuwa one of the prayer items. Nakumbuka nikiambia watu wa Upper Branch, jamani, tutaishi kuomba. Tutaomba kuomba. Lakini labda yaweza kufa, labda hakuna jambo ambalo itakalofanyika mpaka siku ambayo tutachukua hatua tuweze kuiondoa katika jina la Yesu. Siwezi kuwa ninakwazwa na hii pulpit hapa wakati ninahubiri na nikwaza. Siwezi endelea na siwezi endelea kisha nikuje niombe, Mungu naomba uniondolee hii pulpit, maana huwa inanikwaza wakati ninapoomba. Jameni, ni hekima itatumika. Nikiona ya kwamba inanikwaza, basi na niiondoe, iondoke iende kando, ili kutembea kwangu kuwe rahisi katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo tulivyo. Hatutaishi kuomba tukiombea wodi yetu. Tutachukua hatua na ili hilo jina liweze kubadilishwa katika jina la Yesu. Tu watu wengi sana hapa ambao wamesikia hili hili neno. Na hata watu wa Upper Branch niliweza kuambia wakati wa maombi. Lakini hata kati ya hao watu wengi sana, karibu 500, kunahitajika tu mtu mmoja atakaye kuwa na hekima, atakaye chukua hatua na kuanza kufanya hiyo process ili jina letu liweze kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda familia yenu pia ni kijiji ambacho ni kidogo. Na mfalme ambaye ni shetani bado amekuwa akijaribu kuiangamiza, ama olede ameiangamiza. Lakini sasa kunahitajika mtu mmoja tu kati ya familia yenu, wewe ambaye umelisikia neno la Bwana, wewe ndiye ambaye utapatiwa hekima uweze kuiokoa familia yako katika jina la Yesu. Wewe ndiye utakayetumika uweze kuiokoa familia yako katika jina la Kristo Yesu. Hata kana kwamba ni kijiji kilicho na shida, wewe ndiye utakayetumika katika jina la Kristo Yesu. Jina la Bwana linuliwe sana. Naomba tutamani katika maisha yetu kuwa na hekima ambayo itatusaidia kupigana vita, ambayo itatusaidia kuwa na mambo mazuri, ambayo itatusaidia kufika mahali ambapo tunastahili kufika katika jina la Kristo Yesu.
Kama wewe unatamani kuwa na hekima ili uweze kuliokoa hodi wetu, uweze kuliokoa familia yako, uweze kuokoa taifa letu, uweze kuokoa jiji letu, basi inuka kwa miguu yako katika jina la Kristo Yesu. Tuinuke kwa miguu yetu kama unatamani kuwa na hekima. Wewe ambao unatamani kuwa na hekima itakayo kusaidia uweze kuokoa jiji letu, uweze kuokoa taifa letu, uweze kuokoa familia yako, basi simama kwa miguu yako katika jina la Kristo Yesu. Niite wana praise and worship hapa mbele katika jina la Yesu. Tuweze kumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja. Tuweze kumwabudu Bwana kisha ujipeleke mbele zake Bwana, maana umeweza kusikia neno, maana umeweza kuchallengewa na neno la Bwana. Unatamani hekima ili uweze kuokoa wodi yetu katika jina la Yesu. Wahitaji hekima ili uweze kuokoa na hata taifa letu katika jina la Kristo Yesu. Tuongoze kwa pambio katika jina la Yesu, kisha baadaye ujipeleke mbele za Bwana. Ombea moyo wako na uambie Mungu, nipe hekima niweze kuliokoa jiji letu ambalo labda ni familia na ambalo labda ni wodi yetu katika jina la Yesu Kristo. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua, najua Bwana umetengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana, najua Bwana unatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Nisaidie Bwana, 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 nisaidie Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Uniongoze Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze